abana bari rito tubagira kubika kwa mano no guseka nawe tinapunzira kuti mwana kuchokera day conception umoyo wa yamba Nenze huka chabe naenda kufuti mbaya futi ni usiku. Nenze libepo time yuwa sabiwa na vana. Kumena ambo sabiwa na vana, vana wanga mawa itachiba kanyohora huti na sika kwa famu. Manta mangia. Kuti madadi mambwela. Apo, kumali wa mashari, yuwa chenu huka na wapola. So wa mashari vana wakali kutupa mena, ayuwa sadamu wa kitu, wamba kuyu vano. Onu vana shinoshi kwete kuwa, bafaswa mbunyi wa mashari. Olo vemu sangwa, amana kashitose, pete kusetra mbunyi.